Moses Wetangula kutoka wadhifa wa kinara wa chama kabla ya Wetangula kuelekea mahakamani kupinga hatua hiyo. Shadrack Miti, KT News. Na kero la uvamizi wa nzige nchini litakwisha kwa muda wa miezi miwili ijayo. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa kilimo Peter Munya akizungumza na wanahabari mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Munya amesema ni kaunti mbili tu za Samburu na Turkana ambazo bado zina uvamizi huo, na kwa sasa shughuli ya kuwapulizia dawa kutoka angani inaendelea. Currently in the country we can confidently say that the locusts are in largely two counties, Turkana and Samburu. Of course, there is a possibility of those swarms within those two counties to move, because they are always in flight. When we give you a situation, is the situation as it is at that particular time, because a swarm can move from Samburu and go to Isiolo because they are neighboring, or go to Laikipia. But currently, for the last